Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ImbaNasi, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo kawaida yetu mpenzi mtazamaji, ifikapo Jumapili saa 7 kamili mchana huwa tunakuletea kipindi cha ImbaNasi. ImbaNasi ni maalum kwa wadau wote wa nyimbo za dini, waimbaji, watunzi, walimu, wapiga vyombo na vikundi mbalimbali vya uimbaji. Tunarekodi na kufanya vipindi live, pia tunarekodi matangazo na kuwatangazia. Vilevile tunafanya vipindi vya mahojiano. Tunawakaribisha wote mje tuimbe pamoja. Jumapili hii mpenzi mtazamaji tutakuwa na Fortunatus Ndokoye. Fortunatus Ndokoye. Tangia nilipokuwa miaka 4 pale baba ikaanza kunifundisha, nikajua. Nilibonyeza alama ya C. Alafu nikaenda D. Nikaenda G. Nikaenda A. Nikaenda B, C. Nilianza kujifunza notas na mambo mengine. Kama kuweka vidole kwenye vinanda. Sasa hivi najua. Nilianza kujifunza nikiwa darasa la kwanza. Nazingatia kuangalia kete na upangaji wa vidole na jinsi ya kukaa kwenye kinanda. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.